ari mu gihugu cya Tanzania ariko narondera supply Mount Jan cyangwa kunda kubivuga tuzabwira icyo bita ikiganiro cyacu muri mu Giswahili kumbure ngo nawe nyine bimorohere cyane umurundi wo kwitsa ariko raziye barundi bashatembea sana mpaka lugha zinapanda na zingine zinakuja ndio hivyo hii ni nyimbo inaitwa My Dodo hapo tunaizindua kabisa leo ndio rasmi kupitia kipindi chetu kupitia Hit Connection ni vitu ambavyo vinakuwa viko hit kinamna hii you are my dodo you are my lady atambia kwa kiundani undani ni nini hapa ametuimbia huyu jamaa ametuimbia nini you are my dodo dodo ndo nini sasa atanikumbusha zamani hizi zetu tukiwa watoto watoto naimba hembe dodo kama ni hizo atatuambia hii nyimbo ni imezinduliwa kwa mara ya kwanza hapa ndani ya Buja FM ni radio yako ni the sound of Burundi niko hapa tutasikiliza twasi tu Tuambia mengi kuhusu kazi zao na huyu kimya wakati mnaona hapa jijini kati Bujumbura amekuwa wapi nimeshasema kama yuko Tanzania huko mambo ya pembeni huko DSM au huko Dar es Salaam lakini sasa atatuambia kweli alikuwa na ukimya huko au ukimya ulikuwa ni hapa tu kuna mambo mengi tuamuliza kupitia hii launch ya hii nyimbo yake mpya inaitwa My Dodo tusikize kwanza hii nyama pori na yeye ni nyimbo kali kabisa watu wana winda pori naona shooting hii video kabisa poa sana hii ni watu na wageni Kepi boy mambo poa salamu alaikum basi salamu. Leo ni Ijumaa bwana na kuna kusali saa 7 saa 8 ya saa 7 tulitoka tunaenda msikitini mambo habari za siku poa nashukuru tunafurahi sana kuona tumeruingia mjengoni leo Buja FM tupo pamoja kama kawaida ni najisikia niko free najisikia furaha sana yani naona nimerudi nyumbani tena ya afu radio kwanza nimeanza kutembelea Buja FM najisikia sana Buja umekuja Bujumbura kule nyumbani Burundi afu pia radio ya kwanza nimeingia ndani ya Buja FM asante sana tuna Kebi boy hapo ni Hakizimana ni Kebi Hakizimana ndio majina yake Kebi Yusuf kimuita hivyo Hakizimana Yusuf ndio majina ya wazazi lakini katika game ya muziki ni Kebi boy tuna mwingine hapo
Wewe ni kama nani kwa pembeni ya Kevi? Nasikia Hakizimana ni mazina au? No, majina tu yamekutana. Majina tu yamekutana. Ndio sasa una we producer, manager, mimi ndo manager ndio nasimamia kazi zake. Haya. Bila kuchelewa Kevi, hii nyimbo inaitwa My Dodo. Una launch leo, unaifanyia uzinduzi leo ili watu waitambue na waisikie. Kwa nini umechagua Buja FM? Ya kitu cha kwanza nimefika Bujumbura nikageuza mkuki. Kila nigeuza mkuki naangukia Buja FM. Network iko vizuri nini, nikaona wasikiliza sana, nikaona wafuatilia sana, nikaamua, nikaona bora nichukue time fulani nenda Buja FM nika launch nyimbo yangu. Niipe shavu, itakuwa imesaidia pia radio zingine zipo, ila program na jinsi zinavyokwenda Buja FM wanafanya kazi yani za kisasa. Na pia wiki nzima ushaona nitaki launch leo, ila baadaye nakuta leo radio zingine aona appointment ushaona kipindi hakuwa hamna. Kipindi kaangukia Buja FM kutokana wanafanya wiki nzima. Ikawa yani anytime toka Monday to Friday, toka Jumatatu mpaka Ijumaa. Anytime nikawa nimewakuta hapo online, ikanibidi nitue hapa kwanza mjengoni. Alafu baadaye tutacheki wengine baadaye. Kama una swali hili au lile, piga simu kwenye 7510100 7510100 au tuandikie ujumbe wako mfupi, uandike neno hit connection, utume ujumbe wako kama una namba ya smart online, ya smart online ya alimi kazi zake. Simu yako zimeshangaa online. Lakini tuna manager hapa. Kwa nini kuna wasanii wengi Warundi, waimbaji wazuri wapo, tena wengi kama Kebi vile vile. Kwa nini umechagua kusimamia kazi za Kebi? Au wewe ni mdingo kutoka Tanzania au ulikuwa una... Mimi nipo hapa, watu wengi wananijua ni na entertainment company inaitwa The Big Guns Entertainment. Big Guys. Big Guns Entertainment. Ndio unamiliki? Ndio na mimi nayo miliki kama CEO. Actually KB alisainiwa na kampuni kutoka Namibia inaitwa Light Entertainment Company. Kutoka Namibia. Ilikuwa Namibia. Nafikiri kwenye media ilisikilika na alisainiwa huko. Na mimi niko na mkataba na Light Entertainment Company. Kama ya Namibia. Wewe ni msamizi wa Namibia hapa Burundi. Au ni mimi niko na mkataba nao ili kwa sababu wao wapo Namibia. Mimi ndo naizoea East Africa region yote. Kwa hiyo ni msimamie KB hapa. Kwa hiyo akiwa kama yupo hapa, ipo Namibia au sehemu zingine, wao wanabidi wamsimamie. Mimi namsimamia, niko na mkataba nao kumsimamia KB kazi zake. Miaka mingapi sasa hivi unafanya naye na KB? Sasa hivi tuna mwaka mzima tunafanya naye kazi. Tanzania mlikuwa naye? Tukawa tunafanya naye kazi. My Dodo Liza Classic, mtu wako wa kitambo wa karibu, umemkuta kule au amekukuta wewe yeye? Yeah, Liza kanikuta Dar es Salaam. Kanikuta Dar es Salaam, nilikuwa kule kabla hajafika. Yeye alipofika nilisikia faraja sana kutokana na niliona ukaribu pia. Ukafurahi sana. Yaani jisikia uhuru sana kutokana na ndugu yako tena kusogelea, afu ni stoshi producer wangu wa muda kitambo toka nyumbani. Nilisikia free sana, nilifurahi sana. Mkafanya nyimbo kwa hiyo My Dodo. Kwa nini My Dodo inazungumzia nini My Dodo? My Dodo ni jina tu unaweza kumpa mwanamke wakati wa kumsifu, kutokana na mimi nilivyo waga napenda embe ile kubwa, embe dodo kitu kama hicho waga napenda sana, sio so, kupimanisha au kufananisha ili ulinganishe dodo uipe cheo kikubwa na kuona kwamba hii embe inaweza kuwa kwamba msichana ni fulani umeme. Kwangu mimi embe naipa thamani kutokana mimi naipenda na kuipenda. Embe maziwa au embe sukari? Embe dodo inajulikana naitwa embe dodo. Ndio. Wao wanataka isamanisha sana kwa sababu mimi naipenda. Kwa hiyo sasa mwanamke alivyo, yaani mwanamke lazima nikampa thamani hiyo kupitia mimi yani. Haya, 75 kwa milioni 35 chumi usa. Tuambie kuhusu mada zote za kipindi hiki, news ambazo umesikiza. Tuna KB boy hapo ndani ya nyumba. Ndika tumwache tunen akaendea kasala. Naam. From Tanzania ni KB boy. Nashukuru sana. Unamwambia big up sana. Asante sana. Naam? Tanzania. Ya Dar es Salaam nimefanya mwaka mmoja na miezi minane. Mwaka mmoja. Angalau miaka miwili hivyo eh. Haya. Ngoja miezi minne tu. Umefanya nini sasa kitu ambacho unaweza kutuambia huko Tanzania umefanya umekuja nacho kuliko hii hapa hii nyimbo mpya hii My Dodo?
Ya katika unajua katika maisha wanakuambia kuna elimu tofauti. Mm-hmm. Ya kuna elimu ya shuleni, kuna elimu ambayo ulifunzwa na mzazi na kuna elimu ambayo nyingine ni tofauti ambayo utawategemea ikutembea. Mm-hmm. Ni elimu kubwa sana kwa sababu unakutana na watu tofauti, pia unasoma ulimwengu unakwendaje. Sasa mimi nilivyotembea kutokana na kazi yangu ya muziki, nyumbani kidogo tulikuwa tujapiga hatua, nikawasogelea watu ambao wameshapiga hatua. Mm-hmm. Ili nijue wanafanya nini, kwa sababu ni sababu gani inawasababisha wao wanapiga hatua kuliko sisi. Mm-hmm. Shaa ndio kitu ambacho nilikwenda kusoma, pia nimesogelea watu ambao wanajua muziki, walisoma muziki nini, nikapita kidogo katika kozi zile za muziki, nikakutana na watu ambao wanaweza kukufundisha muziki. Mm-hmm. Ya kupitia yani katika maongezi nini na hata shule nini, nikapitia vyote kama hivyo, nikakutana nao na nikawa nimepata nikaongeza ujuzi fulani katika music yangu. Mm. Kitu kama hicho. Wasafi Record ulifanya nao, ulifanya naye Liza Classic, ni mfanyakazi wa studio Wasafi Record pamoja kwa karibu sana na Diamond na wengine wasanii wa Tanzania. Umefanya featuring na wasanii wa huko kama Diamond, mmefanya naye kitu miaka miwili, ni mingi sana. Ni miezi mingi sana eh. Yeah. Kuna featuring ziko pale za Watanzania wasanii wa huko ambao umeendelea sana. Ya kitu chenaza nikamwambia watu wa Burundi na wa nyumbani, ndugu zangu, shabiki zangu pia kwa jumla, kwamba mimi na kazi kibao nimefanya pale Wasafi Record, ni kama ikibidi collab nimesha record collab kibao, kwa sababu wasanii ambao miongoni wa wasanii ambao wako juu Tanzania au East Africa wengi wanapitia Wasafi Record. Wasafi Record. Kwa sasa ukiangalia sijui akina Harmonize, Raymond, Rich Mavoko, Neema Mitego, Sheta, yeye mwenyewe Diamond, ni wasanii ambao wako karibu na ukaribu mkubwa na Wasafi Record. Afu istoshi pia pale kama nyumbani. Uh-huh. Kwangu mimi Wasafi Record kama nyumbani. Uh-huh. Naingia natoka bila kupiga hodi, ushaona. Uh-huh. Kama kazi zimefanyika ila ziko under carpet. Uh-huh. Ya, ila kazi zimefanyika. Hivi usoni, hivi soon kazi zinakuja. Yeah, zinakuja of course, kwa sababu nimekwenda ule kufanya kazi. Nimejipa muda nikakaa kimya ili nisome, na nimesoma, nimepata mambo mengi, nimefaidika kitu kikubwa, na nimejua nafanya nini kwa sasa. Hii nimeamua sasa tunarudi kwenye game, tunachukua hatua gani na tunakwenda hivi. Huo ni mtu mzima Kebi Boy ndani ya nyumba hapa ndani ya Abuja FM 87 mkuta 66, tuweza kutupigia simu 75. Halo. Naam, naam. Safi sana mtu mzima. Nani mwenzetu? Kinindo Prospect, kuna kiko Kinindo. Umefuata connection kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi? Haya. Tuna Kebi Boy, tuna manager wake Ibrahim. Maneno mawili matatu hapa kuhusu hao jamaa. Hey, umemgusa mkononi? Ah, una bahati mzee. Ili kumgusa huyu jamaa, kumuona tu, kumgusa tu ni vitu zingine. Kumgusa huyu jamaa mikononi tu ni vitu vingine. Na kumuona tu, haonekani. Asante, nashukuru sana pia mwana. Asante, asante sana. Nashukuru pia, nafurahi ndugu yangu. Ya, asante, nafurahi sana kwa support yako mwanangu. Tuzidi kusupportiana kama kawaida, tutafika mbali. Si unajua tena? Sawa, sawa. Unasemaje? Utarudi Tanzania lini? Ya, tuna mtakati mrefu kwa sababu ila inshallah soon tutaweza tukarudi, kwa sababu tuna kazi ambayo tunatakiwa tukazifanye, tukazimalizie, tumeziacha njiani ili tuje kuwasalimia nyumbani. Baadaye tutarudi kwenda kumalizia kazi. Ila tunakuja kuletea kwanza zawadi ndio hii maidodo. Kutokana na siku nyingi hatusikiki, inabidi tuachie watu zawadi. Sio unajua tulikuja kwenye show sikia Aidi kuwasalimia watu pia, na zawadi tumewaachia. Amina. Amina. Asante sana. Amina. Mungu akusaidie, akubariki na wewe. Aha, afanye show hapa. Hmm. Ilikuwa ni maswali yangu mzee, wewe umeingia katika kichwa changu bwana. Yeah. Hiyo ilikuwa swali langu la kumaliza malizia, ni atupe show. Mm-hmm. Kama mefanya uzinduzi wa nyimbo, lazima afanye na uzinduzi wa show. Tuone hii show ya nyimbo hii Maidodo, hiyo show aiite Maidodo, eh? Maidodo concert au Maidodo show, sijui. Yeah, hapo mpira zari kama manager. Mpe manager hapa, tumpe manager Ibrahim. Yeah, na mashabiki miaka mingi wamuone kwa show nyingi kwenye Laidi, siku hiyo ya Laidi. Kulikuwa show nyingi, na nafikiri kwamba watu wengi hawakujua kwamba Takebi yuko ndani ya nyumba, yuko ndani ya Bujumbura, na hiyo show hiyo hawakuijua. Nafikiri sasa hivi ni muda mwafaka, muda mzuri wa kujua kwamba Kebi yuko hapa na aondoke, amefanya kitu. Ya, kwa kweli
tunapenda sana kufanya hicho kitu. Lakini kuna mipango ya kazi ambayo kama tumefanya kwa sasa hivi kebi sio ile kebi ambayo alikuwa anajulikana zamani. Iko under management na kebi anapangiwa kazi na kazi zake inabidi zifanyike kama vile unavyosikia nyimbo imetoka hiyo unasikia ni nyimbo nzuri. Na kuna mikakati ya kufanya video na kuna nyimbo nyingi na kuna video kazi hapa hapa. Video itafanywa kwa video itafanywa nje ya nchi. Nje ya nchi, nje ya Burundi. Very international itafanywa na ma director ambao wameshafanya kazi na Diamond, wameshafanya kazi na Shet, wameshafanya kazi na watu ma director wakubwa. Kwa hiyo wasubirie vitu vizuri. Show itakayokuja kufanyika itakuwa ni show nzuri sana. Yaani hivi Kebi hapa kama msanii yeye hana neno la kusema mimi natazama naamua au naamrisha nifanye hiki na hiki. Amna, yeye amna. Management yeah, lazima manager Ibrahim na wengine kamati yenu yeah. Ikae itizame kama hii kitu ni safi au si sawa, inawezekana iwezekani tufanye hivyo. Ah, mashabiki mmesikia kazi imeendelea. Kazi ni hii, hapa ni industry. Hii ni muziki. Sio wewe mmoja ukwe msanii uimbe uende studio upange show ufanye kila kitu, ufanye shopping, jipodoe, ununue viatu, ununue gari wewe peke yako, hapana. Fanya kitu na management, kuwa na watu pembeni na kufanyia hivyo na kutafutia Kebi, hii suruali ni sawa, hii sio sawa, hii toa, hii look, ukifanya hivi nywele, sitakuwa hivi, ukifanya hivi sawa. Sio Kebi peke yako msanii, ufanye kila kitu chote. Kwenye show utafika sasa umesha kufa, sasa umesha ugua, unaimba nyimbo moja, unakuwa mapapa wemba pale unaanza tunakuaga ndio hivyo. Management kubwa sana, ninawashukuru sana mimi bwana nafanya kazi na kinamna hii. Yani ni kazi imeendelea, imeenda shule ili kutu, watu wapande. Kama kuna promoter ni kazi yake ni kupromote. Sio msanii a promote nyimbo yake. Kuna promoter pale anafanya hiyo kazi ya kupromote. Sio msanii kupromote. Msanii anaimba, studio anampa manager, manager tafuta hawa na hawa na hawa nyimbo iko hivi. Kama ni mpangilio wa show, show inapangiliwa Kevin wewe njoo tu uimbe. Fanya mwezi miaka hatukuoni lakini tukuone kwenye show. Ndio hivyo. Bwana unaona msanii anaanza kutembea tembea mtaani anazura zura mtaani. Hiyo kitu hailipi haieleweki. Haya, mtu wa mwisho kwenye line. Hello. Hello. Halo. Aha. Sekunde chache tu tunamaliza kipindi hiki chetu. Ni mtu wa mwisho kwenye line. Halo. Halo. Nani mwenzetu? Ni Amani. Amani. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Aha. Tunamaliza Kebi boy. Kebi boy. Yes. Nakusikia ndugu yangu. Poa, nakuaje? Kama kawa mwana tuko pamoja yani. Yaani hongera sana. Asante na shukuru. Kuna nyingine songi ni mpiaja sana. Lini? Nampongeza sana na Mungu amkujitie. Aha, pia nashukuru. Amwende mbele, yani awe ndio fungua maisha yake. Aha. Amkinge na mabalaa yote. Asante sana. Amina, amina, amina nawe pia. Tunajua ulimwengu bana. Yeah. Mungu akukinge ndugu yangu. Asante sana kwa maombi hayo yako kumuombea huyu jamaa. Kebi boy, neno la mwisho tu, neno la mwisho tumalizie malizie. Ni is Kebi boy, oh mama baby dodo. You are my lady, you are my dodo, oh mama dodo, cause I love you so. You are my lady, you are my dodo, oh mama dodo, cause I love you so. Cause I love you so.